Wani? Uka wangu dume? Mkuja mwe nienti ya maa? Enti ya yelo. Kaya enti ya yelo? Ie. Kaya taku kakati ya? Mama, saha kumi na minu mbeza. Waa leo minu suki taa ukatwa. Kaya uka ukatwa? Ie. Nii kukuli ya? Wajia wende tatoni? Ie, nandaa ukita uni. Nandaa kutume? Ie. Kwa mbeza kituwa ino uka mbeza ya? Sao ndati. Mungu kaya? You better than the Mayaki. The Mayaki law, the better than Galaja. Galil. Galil. What is your? Better than who we are Zimonia. So, and then? Mm. Eh, and then? Get out. Someone will go and help somebody and enter problem. I'm going to go to the house. Kuna mitini ya ikali dhula nime ikiwa mingi. Kwa mama kwa? Kani mandola mtiti ya nongu mingi kwa? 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 Mtiti ya n
Munga amati ya, yu mali bando mwoko. Kaza. Kisa kwa ni kuna mapenzi ya lazima. Sini mkwambia nda kujibu. Azi wa lazima. Nifanya. Kujibu, anje njibu. Aji, kaza. Kwa nanda kujibidia, kwa nanda kujibidia. Yu na niambia tu hizi. Nani unaenda aje? Sini mkwambia nda kujibu kesho. Dini, kwani kesho na saa hii tofauti. Kesho, kwani kuna mali unaweza nilazimisha mapenzi. Sio kulazimisha lakini. Nitakwambia kesho. Hebu tusonge niende kwa duka, nimekwambia nda kujibu. Mzee siendi kukuatilia. Ndio baba wewe. Aje. Wewe. Wewe ni nani? Wewe. Utumie baba. Na huyu kataku. Eh? Kiwa kile njoo. Eh? Na usipa ndio ndio. My God. Hebu na mimi njoo. Wewe sendi. My dress, my twins. Hey, come on, come on, come on. I'm going to go to the house. Hata kama ni gari kila kitu. Sasa utanipeleka wapi? Mali mpoto nataka. Mali baba hata tuona. Ai, mpoto wafadhi usijani nayo. Lido mchoraji. Sawa. Utatembea huko, ai. Utatembea pali kila mali nataka. I want problems always. I'm not going to be able to do that.